Imeanza kuadhimishwa mwaka wa 1950 baada ya tamko la Papa Pius wa 12. Si kwamba nyakati hizo za nyuma mama huyu hakuheshimiwa, kwa sababu yale matamko tangu nabii Isaya nasikia anasema protoevangelio Isaya sura ya kwanza ya 14 kwamba bikira atachukua mimba atazaa mwana. Tamko hilo ni la Mungu, na tunamsikia pia hata malaika anapotoa taarifa hizo kwa mwinjili huyu Luka sura ya kwanza hiyo aya ya 30. Kumbe unaona matamko haya chanzo chake si binadamu, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Kumbe maandalizi hayo yanapotolewa kutoa nafasi kwa kila mmoja kushiriki na kushirikishwa katika matakatifu. Mama Maria hakuwa peke yake kwamba ni binti nyakati hizo. Kumbe baada ya tamko hilo la kinabii kwamba bikira atachukua mimba, alikuwa miongoni, tungewasema au wanawake wengi kabisa au mabinti wengi kabisa, hizo familia nyingi kabisa, kwamba waje wamzae mkombozi, waje wamzae Yesu. Na kumbe familia nyingi walijitahidi kama ilivyo katika mazingira yetu ya leo. Familia tunaona tunavyohangaika kwamba mwanangu aje awe mtu fulani katika jamii, awe rais, awe mbunge, awe mwalimu, awe daktari, awe padri, awe mfanyabiashara maarufu, awe mfugaji maarufu, awe mwanamuziki. Ni katika hali hiyo, lakini tunaambiwa familia nyingi walisahau maandalizi ya kiroho, walisahau maandalizi ya kiroho. Wengi walijishughulisha, leo hii tungesema wamejenga uzio wakawafungia mabinti zao, wakajenga ukuta wakawaficha wale mabinti zao, mambo ambayo katika malezi na makuzi si sahihi. Haiwezekani ukamfungia tu mtu ndani halafu usimpe malezi kwa namna pekee ya kiroho. Kumbe ni wajibu wetu pia, hata katika ulimwengu wetu wa sasa. Ukombozi haujaishia tu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana sisi wabatizwa wote tunaambiwa ni Kristo mwingine, tunafanana na Kristo, na kazi kubwa kabisa ya Kristo ni kumkomboa mwanadamu, mwili halafu na roho. Kumbe tunapoandaa watoto wetu katika familia zetu, tuwalee kweli kimwili, ila tusisahau roho. Ndio maana familia hii ya Maria, Yoakimu na Ana walijitahidi kabisa, hata katika vipato vyao hawakumsahau Mwenyezi Mungu, na wao waliweka fungu la mwisho kabisa. Kile walichopata walikigawa mara tatu kwa wahitaji, kwa kanisa na hata familia yao. Kumbe hata katika malezi waliangalia kwa Mungu, wanaangalia pia kwa watu, halafu wanaangalia pia hata kwa ajili ya familia. Wazazi wetu wa leo, tunaposherehekea sherehe ya kupalizwa mbinguni Mama Maria, tunatengeneza mazingira gani hata ya mimi na wewe mwisho wa siku kuja kuungana naye? Kupalizwa ni kukwezwa, kupandishwa hadhi, kuwekwa katika cheo cha juu, kuwekwa mahali pa juu. Tunatamani sana wote, lakini ule msingi unakuwa na changamoto, ule msingi unakuwa na mapungufu. Tusijazane tu lishe za dunia, tulishane pia hata lishe za kiroho, na hizi zitatusaidia katika mengi. Mama Maria kupalizwa mbinguni ndiye mama yetu huyu wa Fatima, ndiye mama yetu huyu faraja ya wagonjwa, ndiye mama yetu huyu nyota ya asubuhi. Sifa zote zile tunazozikuta katika litania
ya mama Bikira Maria. Masomo yetu haya leo tunapoyatazama kwa undani, hatuwezi tukalinganisha mama Maria. Katika somo la kwanza kitabu hiki cha Ufunuo, pamoja na kwamba imetumika lugha ya picha, lakini mambo mawili yanaongelewa. Jambo la kwanza ni upande wa ushindi wa Mwenyezi Mungu kupitia mama Maria, lakini upande wa pili unaelezwa ni kushindwa kwa Ibilisi, kushindwa kwa Shetani. Mwanamke anayetajwa na mavazi hayo ni mama Maria, tena ni mjamzito. Sasa ule ujauzito ni wa Kristo, na joka hili pamoja na kwamba linakokota sehemu ya fahari hii ya dunia ni kidogo sana, theluthi. Sasa ile iliyobaki tunaona kwamba iko kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mara nyingi tunapotazama ulimwengu huu na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, na kwa kuwa basi ni mambo mabaya, ni vitu vya ovyo vinavyoweza vikasikika, kuna nyakati kauli hizi huwa zinasikika kwamba Shetani anataka kushinda, Shetani ametawala. Hata kidogo Shetani hawezi akamshinda Mwenyezi Mungu, Shetani hawezi akamshinda Kristo, Shetani hawezi akamshinda mama Maria, Shetani hawezi akamshinda Kristo. Katika mashindano haya ni sisi wenyewe, kwa sababu silaha na mazingira rafiki ya ushindi tayari yapo. Joka hili pamoja na kunyemelea, pamoja na kutunyemelea sisi, Kristo yupo. Ndiyo maana hili linapondwa kichwa, ndiyo maana hili linakufa. Sasa sisi ambao kwa namna ya pekee tena katika hii takatifu na mama Bikira Maria, sasa huyu wa Fatima, hebu basi tuwe washindi. Na hata kama basi ushindi huu tunauona mbele yetu, tusibweteke. Hata kama unajiona kwamba una silaha za kutosha, usibweteke unapoenda vitani. Maana unapaswa kuwa jasiri, unapaswa kupambana. Hakuna mzaha mbele ya adui. Utakapolemaa unakutana na adui, silaha unayo, ukawa mwoga, ukawa ni wa kuchechemea, atakupiga, atakushinda. Lakini unapokuwa jasiri na ile silaha uliyo nayo na ukaitumia inavyopaswa, hakika mshindi. Mtume Paulo anapotazama jamii yetu, anatupa matokeo ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni tunda kupitia kwa mama Maria anakuja duniani. Anapoongea juu ya kiama cha wafu, pengine tunaweza tukafikiri labda ni maisha tu baada ya ufufuko. Haya ni kiama ya wafu, yaweza pia kuwa hata tunapokuwa duniani. Tunatambua ufu wetu, roho kutengana na mwili, lakini hata tunapokuwa katika dhambi. Sasa huu mwisho ukweli wa wafu, na kwa namna pekee sisi huyu Bwana wetu Yesu Kristo anakuletea zawadi ya sakramenti ya kutubiwa. Haijali zetu ziwe nyekundu kiasi gani, anatuaidia kwamba zina